Bwana asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Our Reverend Father and the leadership ya kanisa yetu ya Kikatoliki, the Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, our Governor Kawira Mwangaza, our Excellency Governor Joshua Irungu, the members of Senate, members of Parliament, County Assembly, na watu wetu wote, all protocols observed. Mungu ni mwema. Nimeambiwa ni wasalimie, na ninajua nikisimama huwa ninaongea juu ya mtoto wa nani? Mvulana, boy child. Unajua katika Biblia, kama wale wanajua, hakuna ukombozi bila boy child. Ni kweli, si kweli? Mungu alipopenda ulimwengu, alituma nani? The Son. Akafa, ndio tukaokolewa. Mungu alipotaka kuokoa Israeli, alituma nani? Na je, munafikiria hawa wote wavulana wetu ambao wako huko kwa mitaro, wavulana ambao tumewatesa, tunawaacha tu huko nje, wakiwa wako huko wamekunywa na hawa watu wote, munaona huko nani wengi? Na niseme asanti kwa Sister Veronica, kwa sababu kwa wakati na kwa muda tumekuwa tukishirikiana kuwatoa huko kwa mitaro, kuwatoa kwa miadarati, kuwatoa kwa pombe, na wengi pia wale wako na mental health tumekuwa tukishirikiana. Juzi tu tulitoa karibu 100 kutoka kwa, nikakuja tukashirikiana, tukalipia rehab, na akaturetea wanaume sawasawa. Kwa hivyo Biblia pia inasema, boma ndio liwe, ni lazima kuwe na kiongozi, ni kweli? Na huyo kiongozi lazima awe baba. Je, mama anaweza kuwa baba? Kwa hivyo lazima kuwe na baba na kuwe na mama. Au wavulana mnaona tumewacha huko nje, au ndio baba wa kesho, na ndio viongozi, na ndio mnaona wamekunywa na wamekufa kwa kiasi. Ukienda hapa, tulienda Laikipia na Governor Joshua yuko hapa, tulikuwa tunaenda kuona wajane 2000. Tulipofika huko walikuwa wajane 6000. Hivyo ni kusema nini? Wanaume 6000 wamekufa. Na ukiangalia wajane ambao tulikuta huko, wa Deputy President, walikuwa wajane kutoka miaka 25, 30 na 40. Katika Biblia ukiambiwa na wa Reverend Father, ile imekubalika ni miaka 60. Kwa hivyo, hivyo ni kusema hii pombe na miadarati imetufanya madhara makubwa sana. Na kwa hivyo ni lazima tuungane, tusimame kama kina mama na wazazi, tuende tuchukue watoto wetu, tuwatoe hiyo madawa kwa kichwa na tuwapende, ndio waweze kurudi nyumbani na waweze kujenga taifa letu. Kwa sababu hawa wanaume mnaona hao pona ni wengi. Kama wafanyi kazi, hakuna security iko. Ukiangalia hapa wale men in blue, si wengi, unasikia hata wanaitagwa men in blue. Kwa hivyo security ya nchi inategemea mtoto wa mvulana. Tukija katika mambo ya kilimo, mkiangalia sasa kilimo kinaenda kikiangamia, kwa sababu wale ambao wanatakikana kuwa wameingia katika ukulima bado ndio hao wako huko chini na wako kwa mtaro. Na mkitaka mabwana, ni mwanaume au si mwanaume? Ninauliza kanisa. Ni mwanaume au si mwanaume?
Kwa hivyo tulinde hawa vijana wetu, tukiwalea, tuwalee vizuri. Kama kina mama, sisi ndio tunazaa, ni kweli, si kweli? Na tu, ni sisi tunawafunza vizuri. Kwa hivyo tuwafunze kukaa na tuwafunze kwenda kwa Mungu. Na ninafurahia sana makanisa kwa sababu tulisema tuwafungulie waingie huko, tuwapatie chakula na tuwabadilishe, wakirudi nyumbani wanakuwa vijana sawa sawa. Na nikawaongelesha na ninaona wengi wako huko, hata wengine wananichukulia mkono huko. Nikawaambia unajua kama Bwana vijana wamechoma mabetri, aziko sawa. Tutaendelea kweli? We will lose a generation. Na kwa hivyo ningewaomba niwasihi kina mama, hao watoto tumetengeneza wakirudi, tafadhali muwapende. Mutawapenda? Mutasaidia? Na muona, mumeona deputy president na president wanafanya kazi ngumu sana pamoja na counties na members of national and county assembly, wanakuja na sheria ambazo zitaweza kuzuia hii maafa ya mtoto mvulana kufa. Na sisi tungetaka watoto waishi. Mungetaka wavulana waishi? Na Mungu afanye hivyo. Asante sana. Thank you very much. Sisi tutaendelea na pombe na vita dhidi ya pombe haramu, si ndio? Ndio hii juragani. And we must do so because tungepoteza an entire generation. So lazima tuendelee. Ungetaka tuendelee? And I really want to thank the County Commissioner Jacob Ouma and your team. You have done a wonderful job with this county. Ile tulikuwa na shida huko Igebe North ya ng'ombe kuibiwa, watu kukufa, nini, you have dealt with that matter. And I really want to thank you on behalf of government. Muendelee kuchunga watu wetu, muendelee kulinda watu wetu, muendelee kuweka usalama, na tuendelee kuishi na amani. Gayu itu amuralime. Amweke wega. Morole magoku umia. Amwaramirie mehaka. Amugitire kuma kwe ndwari. Amugitire kuma kwe mbura ya mafuriko njuru. Mishianyu yuragai irathimo hiana mbura njega. Asanteni sana.